Taska ulichadush. Laka Bamwine, laka po. Uliko? Niliko mulunga chile nisunga ine. Uwane kachana griu che wazir. Ezo, nakufaka kwa... Kachaspak wazir. Faka kwa stiate mkamwa wazir Bamwine ka. Salaminyam. Ni griu che amriu che. Original, only Zambian artist na meno ya God Bamwine. Not ya boza. Ndakruza winangoza. Weyama kama hirururu. Anakambandiana chenche ya God. Ndanwe, oh, oh. Elo iwe wapwelo kambanduwa na che griu ya mriuche. Mwati ni boza, hii kuzi griu naifa kakapena toro 15 years ago, bati kariko baraka. So usunga ndrama meno. Ni usunga ndrama Bamwine. Ziko isakira ndrama, usungira meno, li selfish, ha? Ya, wah, show busy. Ma vera Taska. Tukari beta enda patali. Nkuoni ngiretu. Ni vera. Nina short temper to start with. Noti vizavyo machito na shitapali shosta watuku wano no chokapo. Nini kuponuni. Kuziretu che. Maya bwira mbwanji story ya shosta. Kauma start fukushi weka. Maya mkuza na short temper na ina. Maya mwambu promote ya mantete pa show ya atu iwa mwine na ima. Kambani kwa ni wantuwena. So panga ndiza. Ni diza wa, ni madiza ya jayon. Sikai wa mafuna utichinga. So utichinga ni madiza. Anyway. Ine one day kupitila koku QFM. Nipeleke kwenyumbo yanga ya new na exile. Nimvila shati. Ya. Uyu muntu in fact ya pasaliza wa chitana buino. Enzo kuchinga. Nati wa tichingila chani sezuna. Steady wa mvileche music. Kuli kutichinga. Ati chani jana mba chefi. Ati. Ati chani kachitena 2 years. Oh, grudge. Mwana vina sila kudara. Wamuna swa mafunika kuyambana. Wamuna mambana vintu viviri. Cheva, muna jagelo imozi. Olo, drama. Viviri, cheva. Muna jira nagero. Uja muntu. Sili nga vune kujia nagero yake. Uja. Sili nopamene hapo mkani. Yona kairiko persona. My task. Iza nyimbo jona jaira kanga. Wana ficharinga olo niyako. Ndiyo kushene ya buwanji wa mwine. Niya anga hene ndino nenzo ucha mavesi. Kambira mavesi yose ya tiyasi. Jerry ndiyo anayimba chorus. Jerry ndiyo nze pa chorus. Ndiyo anashita produce foot. Uziwa ni mankara emotional kamba palo jamu. Uziwa that nigga panga bantuambiri maningi mgemu. Urusuwa tiasha wena nguwa ya apa. Jeli ndia funika matenga so mawadi so. Mwayasha chekendo kwano mpasa lifetime achievement award. Chizu. Kwa sila Bamwine si boza. Nati mutokati danga ni mangono matistu. Suna piteko kuli jeli. Nishinduwa che diza kai. Nishinduwa ntete. Ni mangono. Maproducer wa sampolina. Nishinduwe ntete. Ati watu samete mavoko ya wantu nufakama mavoko ya wantu. Nosi rumba maningi. Wami angana singi mba ya mwine. Nirekele pamene hapa. Ma mvera. Na mvera una track. Nina track ya nyua hapa na Israele. Exa we. Produced by Jerry Fingers. Mamna wanaru. Ya, wamene wakulu, marengende waja, wetu pishamu. Kusaka mbira chani, ngati kulimuntu che, we game ayo dinga down, wamene uji. Uzi bati nezofuna mpuchingira ficha na loze. Ayo nga vikuwa nise, umanboza, kairu ujali clean, very, no minkwala ziri zonse, munga wenango wa muindustri, very clean. Mai, leka cheni funse che. Uka kambali klina libemi kwa. Nichwe na wablo wana miju na nguba. We na wablo wana miju wa mwine si boza. We na wenda pa mamalawe hapa. Chitaso manda yako first nukianga. Mulimbe ndembo mae. No ndembo wa mwine. Na kukulibe ndembo. No ndembo wa mwine se. Pure rasti ya ni hebu chaye. Dana mvera hapo jeno venango. Baba uza kutu blowe jaka kulefti kari 5 venu ujumbe ukambe ha nisi wapula pa huko. Maembera. Eee. Track yako hili. Ni track man. Track ni nshaka kuleke.
Ni love song sinza kakusia. Ka playing a kot nzeka. Katika playing ya mamwene tu. Taska zone. Mwine wake. Olo zwa. Dread che. Ni wene che. Wazi. Wawizi. Wene kata wizi. Ma wawizi. Wawizi. Wawizi wana blow. Istina blow kudala. Ise mamwene. Mwona buwani. Mwose mazambia na artist. Makamba muna blow away na karibu blow. Lafka ida. Njia kaka nyimbo wa mwine produced by Jerry Fingers zaka. Wira chekolas che pikana chapankos. Koras che. Kamba ni mkali uyu. Bad. Nifuna ujumpire mofesu. Ipozi inefesu uflowe chepa kama mofesu. Tuone. Ipozi inge. Eti nje sheno kukuleka wechi za konde chandi. Niwewe kanate mamu mtima wandi pali wose mandi. Uzeka munga drink. Wemu nyandi. Ngayu. Welu waliandi. Kala kutapiri na lionze mweo wandi. Ulanjivu kisha wa mami. Lavu ija ya wa mami. Ya wapiu wa kwatini mungeli. Walo wa kwatini hani. Rampa dupe, rampa dupe ya. Rampa dupe, rampa dupe, rampa dupe ya. Mwembera wa mwine kwa. Nima funate kunkalana iwe. Pakache imfa wa mwine. Imagine, posing a man. Imagine, remix wa baba jumpira amwa king. Uzuwa ninga set a beat yo kuchitoto kama renda. Ah, nduwe mukari king. My problem. Pena nguma misako ma beats. Munga uja musician weni ziva uja. Ngena nmoni wa mwene, kapati lise chibit. Uziva task. Eh? Watuona tumbombotu. Watuona wa mwene, mwene manani ya marina. Uziva tinatre na judo. Ah, nisi wa mwene, naona che vibaka mwema ponyela. First ni kufunzi, unamuntua kuona kitecha. Azabwela anuone madam. Na watati. Uzibati nga kuponone na time estaraku. Dano nima chitati fukush. Aone. Sunga zuzai na tini mami sabitu. Unta na konekstoni ya kustango ndia uzava ushiru vaso. Nina mvena nponi wa mwene wa mami sabitu. Nika mbacha chiru nga moke. Nina ama. Mvunga mupi ya pajeri ya kupikeni ya kukingeni ya kodingi. Mwanzo mapita kugaza po bwela kuno. Na mfaka na kaleji ya upuwa, wasi. Mwanzo mapita kugaza. Testati yako kachizi wa mwine. Kachizi. Ndi yako kachizi. Usikamba kutini influence. Jasindi we ukamba. Uta kazi menye sana pesi pafniki. Ah, wa mwine setuma nkara che so cheri onza. Weza matupeza mzuwa, so, kuseni. So, trot yako unaidropa kudala na nguba. Hii ni night dropa, iliche kuma radio station, though ma DJs wena ngubakana kuhidiza. Atima pasa ya manzi. Atitifake pachati, tupasko 200, tupasko zinga. Manje ene ndine OG, lengende, plus zine foot, ndine Zamcops member. And then azini dipiliza DJ, it's better yore. Ndwe member Zamcops? Ningankaya sindine member, ni mkulu onse shua, wa mwine. Okay. Bamwine. So akifura hapa zingene anytime za mkopi. Munitumine che phone next week bamwine mzamu wako drink. Chano, weo panzimu. Ndiyo kwa unapandira. Nzimu ini konka konka. Sinizi hawai tuma. Kapano ene shosta. Ango tuma tuma buwanji nzimu hapa. Wakuna interview isile. Nchano majera swagai. Ivi, ndiyo vjafendi makamba che kwa views and comments, Chizungwe. Sivishtari present wa king.